Mpendwa mtazamaji, kwa jina naitwa mchungaji Hezron Mchenya. Na mimi kwa jina naitwa Victoria Mchenya. Tunayo furaha kukukaribisha kwenye chano hii ya YouTube ya siku ya tatu, mahali ambapo kitu pekee tunachokifanya ni kufundisha na kujadili habari za nyakati na majira ya kibiblia zenye msisitizo maalum unaohusu siku ya tatu. Na ni furaha yetu kuendelea na mtiririko wa masomo unaoitwa siku ya tatu kwenye nyakati za kibiblia. Na leo tunapenda kukushirikisha somo la pili kati ya masomo 7 linaloitwa siku ya tatu ni siku ya mwisho ya miaka ya historia ya dunia. Sasa mchungaji Hezron, tafadhali naomba utueleze kwa nini somo hili ni la muhimu. Somo hili ni la muhimu kwa sababu linafunua kwa kutumia maarifa ya kibiblia kwamba tunaishi kwenye siku ya miaka 1000 inayobeba miaka 1000 ya mwisho ya historia ya dunia. Kipindi ambacho kikishapita, miaka ya historia ya mwanadamu kwenye ulimwengu huu itakuwa imefikia kikomo chake. Vile vile, somo hili linaonyesha jinsi Mungu alivyotumia falme na wafalme kwenye Biblia kama alama au viashiria muhimu vya nyakati zake zote alizozitenga kwa ajili ya historia ya mwanadamu au historia ya dunia. Hivyo basi, endapo una shauku ya kujua siku ambayo inabeba miaka 1000 ya mwisho ya historia ya dunia na jinsi falme na wafalme walivyotumika kwenye Biblia kama alama au viashiria muhimu vya nyakati alizozitenga Mungu kwenye historia ya mwanadamu ulimwenguni, basi somo hili ni mwafaka kabisa kwa ajili yako. Amina, nashukuru sana kwa utangulizi huo. Sasa je, unaweza kutueleza ipi ni siku inayobeba miaka 1000 ya mwisho ya historia ya dunia? Na je, unaweza kufafanua kwa kutumia vielelezo miaka ya historia ya dunia iliyotengwa kabla na baada ya Kristo? Amen. Kibiblia, siku inayobeba miaka 1000 ya mwisho ya historia ya dunia ni siku ya tatu. Siku hii ni siku ya miaka 1000 inayoangukia kwenye millennium ya 3 baada ya Kristo. Millennium ambayo ilianza mwaka 2001. Na alama au kiashiria muhimu cha siku hii ni ufalme wa mbinguni uliopangwa kuja kuharibu falme zote za kidunia kwenye siku hii ya mwisho ya miaka 1000. Ili kuelezea vyema somo hili, tumeandaa vielelezo vitatu. Kielelezo cha kwanza kitaonyesha miaka ya historia ya dunia kabla ya Kristo, au kwa kifupi inaandikwa kama KK. Kielelezo cha pili kitaonyesha miaka ya historia ya dunia baada ya Kristo, au kwa kifupi nayo inaandikwa kama BK. Na kielelezo cha tatu, ambacho pia ndicho cha mwisho, kitaonyesha siku ya mwisho ya miaka ya historia ya dunia. Kabla hatujaendelea mbele, napenda nikuulize swali hili. Je, unafahamu kwamba Mungu ametumia falme na wafalme kama alama au viashiria muhimu vya mianzo na miisho ya nyakati zake zote alizozitenga ulimwenguni?
Kielelezo hiki cha kwanza kitatusaidia kujibu swali hili muhimu. Kwenye somo letu lililopita, tulijifunza kwamba Mungu ametenga na kuweka mwisho wa wakati kwa kutumia miaka 7,000 ya habari ya ukombozi. Na ameugawa mwisho huu wa wakati katika pande kuu 2 ambazo moja yake inabeba miaka 4,000 ya kwanza kabla ya Kristo, au siku 4 za kwanza kabla ya Kristo, kwa mujibu wa Zaburi sura ile ya 90 na mstari wa 4, siku ambazo kwenye somo hilo lililopita tulizitambua kama siku za kwanza au kama wakati wa Agano la Kale. Upande ule mwingine wa pili unabeba miaka 3,000 ya mwisho baada ya Kristo, au siku 3 za mwisho baada ya Kristo, kwa mujibu wa waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 na mstari wa 8, siku ambazo kwenye Biblia zinatambulika kama siku za mwisho au kama wakati wa Agano Jipya. Kwenye maarifa ya kibiblia ya nyakati na majira, tunajifunza kwamba ufalme wa Mungu duniani huonyesha au huashiria mianzo na miisho ya nyakati zote zilizotengwa na Mungu. Zaidi ya yote, Mungu ametumia falme na wafalme kuweka alama na kuendesha mabadiliko yote ya hii mianzo na hii miisho ya nyakati zote alizozitenga hapa ulimwenguni. Moja ya andiko lenye maarifa haya ni Danieli sura ile ya 2 na mstari wa 20 hadi wa 21, inayosema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwakamilisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Kibiblia, Agano la Kale limebeba matukio mawili ya ufalme ambayo yalitokea mwanzoni na mwishoni mwa siku hizi za kwanza, au mwanzoni na mwishoni mwa wakati wa Agano la Kale. Tukio la kwanza lilitokea wakati wa millennium ya kwanza, au wakati wa miaka 1,000 ya kwanza ya siku hizi za kwanza, wakati Adamu alipomwasi Mungu na kupoteza ufalme wa Mungu duniani, tukio ambalo lilimfanya afukuzwe toka kwenye bustani ya Eden. Tukio hili lilikuwa ni alama muhimu ya millennium ya kwanza iliyobeba mwanzo wa miaka 4,000
iliyotengwa na Mungu ya historia ya dunia kabla ya Kristo. Vile vile, tukio la pili lilitokea wakati wa millennium ya mwisho au miaka 1000 ya mwisho ya siku hizi za kwanza, wakati Waisraeli walipomwasi Mungu na kupoteza ufalme wa Mungu duniani, tukio ambalo liliwasababisha watawanywe kutoka nchi ya nchi ya ahadi kwenda utumwani Babeli. Tukio hili pia lilikuwa ni alama ya millennium ya mwisho iliyobeba mwisho wa miaka 4000 iliyotengwa na Mungu kwa ajili ya historia ya dunia kabla ya Kristo. Hivyo basi, matukio haya mawili ya Adamu na Waisraeli kuasi na kupoteza ufalme wa Mungu yalikuwa alama ya mwanzo na mwisho wa miaka ya historia ya dunia kabla ya Kristo. Na hapa ndipo penye ufahamu muhimu wa kibiblia tunaopaswa kujua kwa ajili ya maisha yetu. Matukio ya kihistoria ya kuinuka na kuanguka kwa falme na wafalme wa Israel, Babel, Umedi na Wajemi na Yunani, ambayo tunayasoma katika vitabu mbalimbali vya Agano la Kale, na hasa kwenye kitabu cha Danieli na kwenye vitabu vingi vya historia ya dunia, yalikuwa ni alama au viashiria vya Mungu kwa ajili ya kuonyesha au kuashiria mwanzo na mwisho wa miaka 4000 ya kwanza ya historia ya dunia kabla ya Kristo. Sasa hebu na tuangalie kielelezo chetu cha pili ili kuona jinsi Mungu alivyotumia na atakavyotumia ufalme wake duniani kuonyesha mwanzo na mwisho wa siku za mwisho au wa wakati wa Agano Jipya. Lakini kabla ya kufanya hivyo, napenda nikuulize swali jingine la pili. Je, umeshagundua jinsi ambavyo Mungu ametumia wafalme kuonyesha miaka kwenye maandiko mengi ya Agano la Kale? Na je, umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu amefanya hivyo? Kwa mfano, kwenye Isaya ile sura ya 6 na ule mstari wa 1, Biblia inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Sasa sababu mojawapo ya Mungu kutumia miaka kwa kupitia wafalme ilikuwa ni hii. Kwenye Agano Jipya, Mungu alikuwa na mpango wa kumtuma mfalme wa wafalme Yesu Kristo kuja kuwa alama na kuonyesha mwanzo na mwisho wa miaka 3000 ya mwisho baada ya Kristo, au siku 3 za mwisho baada ya Kristo. Na ndiyo maana kwenye Mathayo ile sura ya 2 na mstari wa 1 hadi wa 2, Biblia inaonyesha kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hivyo basi, vile vile Agano Jipya nalo limebeba matukio mawili ya ufalme ambayo yalipangwa kutokea mwanzoni na mwishoni mwa siku hizi za mwisho au mwa wakati wa Agano Jipya. Na tukio la kwanza lilitokea wakati wa millennium ya kwanza au miaka 1000 ya kwanza ya siku hizi za mwisho au wakati huu wa Agano Jipya, wakati ambapo Kristo alijinyenyekeza na kutii hata mauti ya msalaba na akapokea ufalme wa Mungu duniani. Tukio hili lilikuwa ni alama muhimu ya millennium ya kwanza iliyobeba mwanzo wa miaka 3000 ya historia ya dunia iliyotengwa baada ya Kristo. Kwa upande mwingine, tukio la pili limepangwa kutokea wakati wa millennium ya mwisho au miaka 1000 ya mwisho ya siku hizi za mwisho au ya wakati huu wa Agano Jipya, ambapo kanisa litapokea ufalme wa Mungu duniani baada ya kujinyenyekeza na kumtii Mungu, ili liweze kukusanywa kutoka kwenye utumwa wa dhambi ambao unafanana na ule wa Babeli ya zamani na kuingizwa kwenye utawala wa utukufu pamoja na Kristo, utawala unaojulikana kama utawala wa millennium. Tukio hili litakuwa ni alama muhimu ya millennium ya mwisho itakayobeba mwisho wa miaka 3000 ya historia ya dunia iliyotengwa baada ya Kristo. Hivyo basi, matukio haya mawili ya Kristo na kanisa kutii na kupokea ufalme wa Mungu ni alama muhimu ya mwanzo na mwisho wa miaka ya historia ya dunia baada ya Kristo. Vile vile tena, hapa ndipo penye ufahamu muhimu wa kibiblia tunaopaswa kujua kwa ajili ya maisha yetu, na hasa wakati huu tunapoishi sasa. Matukio tunayoyasoma kwenye kitabu cha Danieli kuhusu ufalme ambao utasimamishwa na Mungu wa mbinguni, utakaovunja vipande vipande na kuziharibu falme zingine zote za dunia, na matukio ya mpango wa ufalme mmoja ulimwenguni unaojulikana maarufu kama mpango wa serikali moja ulimwenguni au mpango wa ulimwengu mmoja, ambao tunausoma kwenye vitabu mbalimbali vya historia ya dunia, ni alama ya Mungu ya mwisho wa miaka 3000 ya mwisho ya historia ya dunia baada ya Kristo. Na mnamo mwaka 2001 tulianza miaka 1000 ya mwisho ambayo itatuleta kwenye mwisho wa miaka hii 3000 ambayo ni miaka ya mwisho baada ya Kristo au siku hizi 3 za mwisho baada ya Kristo. Na miaka hii 1000 ya mwisho ndiyo miaka ambayo ndani yake ufalme wa Mungu na mpango wa serikali moja ya ulimwengu vimepangwa kutokea. Hivyo basi, ni lazima tuamke kiroho na kujiweka tayari kwa ajili ya millennium hii yenye tumaini kuu kuliko yote kwenye maisha ya miaka yote ya historia ya mwanadamu.
Mwisho kabisa, hebu sasa na tuangalie kielelezo chetu cha 3 ili tuone siku inayobeba miaka 1000 ya mwisho ya historia ya dunia hii. Kibiblia, Mungu ametumia miaka 7,000 ya habari ya ukombozi kutenga na kuweka alama ya miaka 7,000 ya historia ya Biblia, na ametumia miaka hiyo hiyo 7,000 kuweka na kutenga alama ya miaka 7,000 ya historia ya dunia. Hivyo basi, kuna miaka 7,000 peke yake ambayo Mungu ameitenga kwa ajili ya aina zote mbili za historia. Yaani historia ya Biblia na historia ya dunia. Zaidi ya yote, mwaka wa 7,000 kati ya hiyo miaka 7,000 ni mwaka wa Mungu wa utimilifu. Na mwaka huu unaangukia kwenye millennium ya 3 baada ya Kristo. Millennium ambayo ilianza mwaka 2001 au inaangukia kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 3000, na inabeba miaka 1000 ya mwisho ya historia ya dunia. Na miaka hii 1000 ndiyo miaka ile ile ya mwisho iliyoandikwa kwenye Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 1 hadi wa 7 kwa kurudiwa. Ufahamu huu wa kibiblia kuhusu miaka iliyotengwa kwa ajili ya miaka ya historia ya mwanadamu ulimwenguni unapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na mstari ule wa 26 hadi wa 27 kama andiko mojawapo linaloonyesha ufahamu huu. Na andiko hilo linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Hivyo basi, ni muhimu sana kujua kwamba tunaishi kwenye miaka ya historia iliyotengwa na kuamuriwa na kuwekwa au kuwekewa alama na Mungu mwenyewe tangu zamani. Kwenye maarifa ya kibiblia ya nyakati na majira, tunajifunza kwamba miaka ya historia ya Biblia huendesha miaka ya historia ya dunia. Hii ni kwa sababu kuna miaka 4,000 peke yake ya historia ya Biblia kabla ya Kristo. Wakati huo huo, kuna miaka 4,000 peke yake ya historia ya dunia iliyorekodiwa au iliyoandikwa kabla ya Kristo, ikifunua maarifa haya kwamba kundi moja la miaka hii 4,000 ya historia ya Biblia huendesha kundi hili jingine la miaka hii 4,000 ya historia ya dunia kabla ya Kristo. Ufahamu huu wa kibiblia unatusaidia kuelewa kwamba makundi haya mawili ya miaka ya historia ya Biblia na miaka ya historia ya dunia yalianzia kwenye millennium moja ambayo ni millennium ya 4 kabla ya Kristo. Zaidi ya yote, wengi wa wanahistoria wa dunia wanatambua
uhakika wa kihistoria kwamba miaka ya historia ya dunia iliyorekodiwa kabla ya Kristo inahesabika kwenda nyuma mpaka kufikia miaka 4,000 peke yake. Hata hivyo, ni wachache wa wanahistoria hao wa dunia wanaotambua ukweli wa kibiblia kwamba miaka ya historia ya dunia iliyorekodiwa au iliyoandikwa baada ya Kristo itahesabika kwenda mbele mpaka kufikia miaka 3,000 peke yake. Ukweli huu wa kibiblia unatokana na mojawapo ya andiko linalopatikana kwenye Hosea ile sura ya 6 na mstari wa 2 linalosema, baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Na siku hii ya 3 kibiblia ni kama mwaka huu wa 3,000 baada ya Kristo. Hivyo basi, vile ufahamu huu wa kibiblia unatusaidia kuelewa ya kwamba makundi haya yote mawili, yani ya historia ya kibiblia na ya miaka ya historia ya dunia, yataishia kwenye milenium moja ambayo ni milenium ya 3 baada ya Kristo. Na ndiyo maana siku ya 3 ni siku ya mwisho ya miaka ya historia ya dunia. Wow. Asante sana kwa maelezo na vielelezo hivi kuhusu miaka ya historia ya dunia kabla na baada ya Kristo na siku ya mwisho ya miaka ya historia ya dunia. Sasa kwa mtu anayekusikiliza kama mimi hapa hivi, somo hili linahusianaje na maisha yake, au jambo muhimu la kujifunza ni lipi kwenye somo letu la leo? Somo hili linahusiana kabisa na maisha ya kila mtu, kwa sababu mnamo mwaka 2001 sisi sote tulianza kuishi kwenye miaka 1,000 ya mwisho ya historia ya ulimwengu huu, kipindi ambacho waumini wote waliozaliwa mara ya pili, wenye kumpenda Mungu na wenye hofu ya Mungu, watapokea ufalme ambao hautaangamizwa kamwe, bali utasimama milele na milele. Ufalme huu utavunja falme na mataifa na viongozi wote wenye nguvu ambao kila mara hutishia vita dhidi ya taifa la Israel na mataifa mengine yote ulimwenguni. Na jambo muhimu kabisa la kujifunza siku ya leo ni hili: mfalme wa ufalme huu ambaye ni Yesu Kristo atakuja na kumfunga adui wa mataifa yote ambaye ni Ibilisi na Shetani. Na hivyo basi hakutakuwa na udanganyifu tena, wala magonjwa, wala huzuni. Na cha kufurahia zaidi ni hiki: kifo ambacho ni adui wa mwisho kati ya maadui wote wa Mungu kwenye Biblia kitakomeshwa milele na milele. Swali nililonalo kwako siku ya leo ni hili: je, umejiandaaje na miaka hii 1,000 ya mwisho yenye tumaini kuu kuliko yote kwenye miaka yote ya historia ya dunia? Na je, uko tayari kupokea ufalme ambao Mungu aliuandaa tangu kuumbwa kwa ulimwengu kwa ajili ya wote wanaomwamini? Endapo kwa sababu yoyote ile huna uhakika wa majibu ya maswali haya, na kusihi
katika jina la Yesu. Uamke kiroho na ujiweke tayari, kwa sababu ni suala la muda tu, kisha ufalme wa mbinguni utakuja duniani ili kupokelewa na wale ambao wamejiandaa na wako tayari kiroho. Lakini pia kwako wewe ambaye ungependa kumwamini Bwana Yesu, hii ni miaka 1000 ya mwisho, ambayo ni miaka ya mwisho ya historia ya dunia, ambayo inaweza kuwa ndio wakati mwafaka wako wewe kumpokea Yesu na kuwa sehemu ya wale ambao wako tayari kupokea ufalme wa Mungu. Na hili ndilo jambo muhimu la kujifunza leo. Amen, amen. Asante sana kwa maelezo hayo. Kweli Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Ameamua kukontrol dunia kwa kupitia neno lake ambalo alisema kwenye Mwanzo, kupitia siku 7 za uumbaji. Amen. Tunapenda kushukuru sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Tunapoelekea mwishoni mwa muda wetu wa leo, tungependa kukuachia kielelezo hiki rahisi kilicho na muhtasari wa mambo muhimu ya kujifunza kwenye somo hili la leo. Na kama ungependa kumpokea Yesu moyoni mwako, tunataka tukupe nafasi hiyo muhimu. Tafadhali fuatisha sala hii fupi ninapoomba pamoja na wewe. Sema: Bwana Yesu, leo ninakukiri kuwa Bwana wa maisha yangu. Ninaamini kwamba ulikuja duniani, ukafa msalabani, na siku ya 3 ukafufuka kuyaokoa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu zote na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa basi, ni shauku yetu tukikuona ukikua kiimani. Hivyo basi, popote pale ulipo, tunakutia moyo uungane na waamini wengine walio karibu na pale unapoishi, ili upate kujifunza zaidi. Na hapa ndio mwisho wa muda wetu wa leo. Hadi wakati mwingine tena, kumbuka, siku ya tumaini kuu kuliko yote imefika. Siku ya 3 iko hapa.